Situpie governor wa Kataita Taveta Makovi jameni. Asante. Asante sana. Rais wa Jamhuri ya Kenya, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na itifaki zote zikizingatiwa. Namsalimu, Mungu ni mwema. Kila wakati. Mungu ni mwema. Mheshimiwa Rais, yangu ni machache na nitaongea kwa mfumo wa risasi. Yani in bullet form. Mwanzo kabisa, leo hii umetwanga ndege mbili na jio moja. Kufungua lile ua la Lariak Forest Wildlife Electric Fence, Mheshimiwa Rais, ni jambo kubwa sana kwa yale majimbo ambayo yako karibu na mbugapori. Mheshimiwa Rais, vile vile masuala ya compensation. Hilo ni jambo kwa kweli litasaidia sana kuondoa umaskini. Vile governor wa Laikipia alikuwa anasema watu wanapanda lakini wanyama mbugapori ndio huvuna. Si mahindi, hata simba upenda sana ng'ombe. Fisi naye upenda sana mbuzi. So Mheshimiwa Rais, hii mitigation, hii compensation, sisi kama majimbo ambayo tuko karibu na mbugapori tumekushukuru sana. Ndio maana nimetembea hizo kilomita zote kuanzia Taita kuja hapa. Lakini rafiki yangu Governor Laikipia hata nakuonea wivu. Umepatiwa mayai mengi sana na rais. Na tumshukuru rais kwa hilo. Maana najua mkivuna hapa kesho kutwa wengine watavuna. Mheshimiwa Rais, langu tu labda pengine nisisahau ni kuhusu ile mbugapori ya Savo West na Savo East. Na kuomba wasukume lile jopo ambapo lilikuwa ligawanye ile revenue. Nusu serikali kuu na nusu ije kule kwa jimbo la Taita na Taveta. Mheshimiwa Rais, ukitukumia hilo, nafikiri mimi ni mweupe sana, lakini nitakuwa mweupe zaidi. So kwa hayo, sitaki kuchukua muda mrefu, najua uko na shughuli nyingi, na asante sana. Asante, tupigie governor Taita makofi mazuri jameni. Asante. Sasa nataka tukaribishe jirani yetu, jirani tunapenda, mheshimiwa kutoka governor kutoka Saburu. Tumpigie makofi jameni. Asante. Your Excellency the President of Kenya, Your Excellency the Deputy President, all protocols observed. Mimi nitasema machache tu, na ya kwanza nataka kusema ile kitu Sara amesema kuhusu shamba ya PND. Wakati pastoralists, Your Excellency, walipewa hii shamba ya PND na serikali 80s, kuna mali moja, kuna kitu moja ambaye tunashukuru kwa mashamba, kwa sababu pastoralists wali benefit kwenye mashamba. Lakini walisahau kufanyia wa seminar ya kitu moja. Watu yetu sio watu wamejua maana ya title deed au kwa wanajua maana ya title deed, na wakakuja tukapewa mashamba na tunasema asante. Your Excellency, ukweli ya mambo, watu ukiona nikiongea juu ya mashamba ya PND, watu wazee wetu wenye wanaishi PND pia wanaishi Samburu. Bibi moja hapa hapa, unajua watu wetu wanao bibi wengi. Bibi moja hapa hapa na anapiga kura hapa, bibi mwingine ako Samburu na anapiga kura hapa. Huko. So wakati Sara nasumbuliwa, pia mimi nasumbuliwa na the same families. Kama Moi angefanyia watu wetu seminar kusema kuna kitu inaitwa land rent, hatungekuwa tunaombana hapa leo. Kwa sababu sisi ni watu tunatii sheria na sisi watu tunapenda kulipa ushuru. Lakini Your Excellency, the truth is hatukuambiwa, tumeishi for years. Hii wazee wanyako hapo sasa na mafamilia ni wengi, they cannot pay that money hata kama watashinjwa wana pesa ya kulipa. So mimi nimekuomba Your Excellency kwa heshima, tafadhali, kama kuna mahali dunia moja utasamea watu kwa sababu wako wanajua dhambi, ni hapa mahali inaitwa PND. Tafadhali mimi nakuomba Your Excellency. Na siku ile ukiwa Deputy President tukidunga ng'ombe hapo Mogwarak, ulisema kitu na mimi najua ni mtu ya kusema na kutenda. Tafadhali, hiyo tu ndio nimeomba. Ya pili, Your Excellency, hii wenzetu wanafurahi wakifungia wanyama kwa fences.
na uziri waziri ya wanyama na utalii hapa. Animals in their natural state sio kufungiwa kwa fences. But naelewa kwa sababu watu yetu hapa ni wako na mashamba na hiyo. So I totally understand why you guys do that. But this is the problem. The entire tourism of Kenya is dependent on a few circuits in this country. Na hii nchi inategemea utalii kubwa sana. And here is the problem. Wanyama ya northern circuits, some very endemic species kama the zebra, the grevy zebra ambayo patikani malingine dunia, they roam between Laikipia and Samburu. And that is why Laikipia and Samburu are inseparable. Sasa tukianza kufungia wanyama yote fences, Your Excellency, tutaharibu utalii. Na tutapoteza pesa mingi. So mimi naomba, Your Excellency, saidia watu kufungia wanyama fences huko. Lakini kuja kusaidia sisi kucreate wildlife migratory corridors, wildlife disposal areas huko. Kwa sababu sisi hatutaki wanyama yetu wafungiwe hiyo mali. This country tutaua utalii because the wildlife is the number one leader kwa maneno ya utalii. Na kuna mahali moja, Your Excellency, nimetumwa na nimeongea na governor hapo wa Laikipia. Laikipia na Samburu are intermarried in terms of wildlife dispersal areas na maneno ya tourism. Kuna mahali inaitwa Kirimon. Iko hapa tu. It is the border ya Samburu na Laikipia. Iko upande wa Laikipia lakini inashikana na wanyama yote ya Samburu na Wasamburu yote wanaishi huko. Na mimi I have learned one thing about wildlife conservation and tourism. If you don't work with communities, hakuna conservancy utatengeneza. Na mimi napenda gavana yangu akitengeneza conservancy. But I have learned lessons kwa maneno ya wildlife conservation and tourism. That is why around Samburu National Reserve, we have grazing committees, we have conservancies, and they do the same in Mara. Kwa sababu you cannot separate people and wildlife. Wezi separate our pastoralists wetu na wildlife. Lazima usikisane nawa, ndio ifanye. Ile mpango la Laikipia County wako Kirimon, tuna support. Lakini tunaomba tu kwa heshima. Kwa sababu wildlife yetu ndio inatembea hiyo mali yote na tunataka both counties of benefits kwa tourism. Tunataka wildlife corridor ikae hapo. Na tunataka audience, Your Excellency, watu ya Kirimon, ama leaders ya Samburu na leaders ya Laikipia, tunataka audience yako. Because if tukiendelea kuweka hii mamlango ya wildlife, hii nchi tutaharibu. So mimi naomba kwa heshima, sijaomba appointment in public, na kuomba appointment kuja kuona juu ya Kirimon. Tafadhali nipe. Ya mwisho, Your Excellency, kabla nyinyi na Uhuru hamjakuwa presidents, lami ya Northern Kenya ilikuwa inaishia katikati ya hii town. Hii tu, ukifika, unaanza barabara ya mchanga. In fact, there is a story, kuna Samburu alioa mzungu, and that guy is still in Samburu. Akakaa Amerika, na watoto yake mpaka watoto wakafika 10 years, 12 years. So akaleta hawa siku moja Samburu, Kenya. Wakati watoto kutoka Amerika walifika Rumuruti, lami ikaisha. So akakanyaga mchanga. Watoto wakaanza kukomplain kusema, who put the dirt on the road? Nani ameweka uchafu kwa barabara? Kumbe hii barabara yetu ni uchafu kutoka hapa mpaka Maral. Now the good thing, mumesukuma mpaka Maral. Na kuomba Your Excellency, through the budgets of this country, through our budgets, watoto wengine wasikomplain ukifika Maral, waseme nani aliweka barabara uchafu. Tusaidie ndio tuende Loyangalani, tuende Eliret, ndio tuweze kufungua biashara na Ethiopia. Kwa haya machache, thank you Your Excellency, asante sana. Asante, tupigie Governor Makovi, tunashukuru. Mimi ndio niweze kualika CS wetu wa World Eventualism. Mimi ninamshukuru nyinyi nyote na mheshimiwa rais, kama vile umesikia kwamba kuna tuko na scooters wengi. Na wewe, mimi ile mashaba niko naye hapa kama county, mimi nikukalisha kwa sababu wewe ndiye baba wetu mambo yote. Hivi karibuni nitakuja tuweze kusemezana kwa sababu kuna machaba mengine lease zao zinaenda kuisha, na ndio tuweze kuseto most of our scooters wale wako hapa waweze kupata mashaba. Na hiyo nitakuja tuweze kusemezana. Ya mwisho sasa, mimi ningeomba watu wa Laikipia, tumefurahi kukua na rais hapa. Tumekuwa na rais hapa. Si kila wakati mnatutuma tuambie rais akuje hapa. Ebu tukaribishe rais na makofi, tumwambie asanti. Na makofi mazuri na shangwe na vigeregere. Asanti sana. Sasa kwa heshima, mimi na